بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه wman tabicahum biihsanin ila yaumi ddin ama bacd ndugu wapendwa tunawakaribisha katika kipindi ambaye takuwa tunakumbushana mambo ambayo kwamba yanahusiana na fadhila zenye zinapatikana katika hizi siku za dhulhija siku kumi hizi za dhulhija hizi ni zile أم بازو تومي عليه الصلاة والسلام أمتوهلزا كتك أحاديث نفلفل الله سبحانه وتعالى أم كتك آيات كذا نكذا إلي كونيشا فضل زهيزي مسيكو نا الله سبحانه وتعالى هو فضلشا يالي أمبايا نتاكا يخلق ما يشاء ويختار الله سبحانه وتعالى هو نبيا أكتقوا يالي أمبايا نتاكا kwa hivyo anamfadhilisha yule ambaye anataka ama afadhilishe sehemu ambaye anataka هي نب أبيب الله سبحانه وتعالا فن ننع تكاف لا ييسأل عما يفعل وهم ييسألوننا يزك سبحانه وتعالى إن عدة الشهور عند الله ثنا عشر شهررا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا في أنفسكم الله سبحانه وتعالى أميز كو ميازي نيكومينا ميوالي. إن عدة الشهور عند الله عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. تام ميازي سبحانه وتعالى كوم بامبينغون أرضي. منها أربعة حرم. ناني يهيزي ميازي كومينا ميوالي، كومينا ميازي ميني مي تاكاتيفو. ناني ياهيزي ميازي إكيوا ذو الحجة، نا ذو القعدة، ذو الحجة، محرم، كيشا، Uh, kisha rajab kwa hivyo hizi miezi mitatu ambayo inafatana uh, thalathatun sard yani tatu zinafatana na zingine na hiyo moja ambaye ni, thul, ambaye ni rajab iko peke yake kwa hivyo hizi tukiwa katika, tuko katika miezi mitukufu ya ambaye ni dhulhija na pia tuko katika masiku ambazo ni bora zaidi kuliko masiku yote ulimwenguni allah subhanahu wataala ameapa na hizi siku kumi akisema walfajri walayalin ashr na akasema allah subhanahu wataala waydhkurusma wa wa llahi wa fi ayamin maclumat hizi zote aya hizi zote mbili ulama wamesema ayamu lmaclumat inakusudiwa kuwa ni kumi za dhulhija na pia vile vile walayalin ashr hizi siku kumi ni hizi za dhulhija kama alivyosema alimamu ibnuabas sahabiyu ljalil radilah ibnu abbas na wengine wametafsiri we ya kuwa uh, hizi uh, walayalin ashr inakusudiwa kuwa ni ashru dhulhija idhan ndugu mwislamu madama hizi siku ni katika masiku takatifu بل زيدي زايدي أولي موينغو يعني yani حكون سيكوبورا كليكوهيزي مسيكو نمتومي عليه الصلاه والسلام انا سيما ما من ايام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام نمتومي عليه الصلاه والسلام ما من ايام العمل الصالح فيهن حكون مسيكو امويكوامرا عملي عمي عملي زوري yani ile ambayo ni mtu akumtia allah subhanahu wataala amali ambayo kwamba ni mzuri kuliko hizi masiku yani mfano tu ni kama mtu kufanya cibada sawa ni kufanya adhkar anasema labda subhanallah walhamdulillah ama anasoma quran ama anatoa sadaka ama anasaidia yani katika hali yeyote alamalu salih ni cam yani inakusanya yote yote ambaye ni mazuri kuswali sunna kwa wingi kufanya kila kitu ambaye inamridhisha allah subhanahu wataala ambaye utafanya katika hizi siku kumi basi ni bora kuliko siku zingine yoyote idha ndugu waislamu madama masahaba walivyosikia hivyo wakamuuliza mtume alaihi salatu wassalam وكامومبيا ولا الجهاد في سبيل الله حتى جهادك كنجية الله سبحانه وتعالى هيويزي في كييا هيو درجه امبايكوامبا يعني ممتوكوفانيا عمل انزوري يعني تشينا بك الجهاد اقاسيمة امتومي عليه الصلاه والسلام ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع فلم يرجع من ذلك بشيء. isipokuwa yule mtu ambaye kwamba atatoka yeye mwenyewe ametoka pamoja na mali yake kisha yeye akawa amekufa na pia mali yake yakawa yameishia katika jihad maana yake hakuna chochote ambaye falam yarji min dhalika bishai idhan huyo peke yake ndo na anashinda mtu ambaye kwamba anafanya alamal salih yani vitendo vyema katika hizi masiko wa islam ni muhimu mtu kujua uh, hii fursa ambaye allah subhanahu wataala amekujalia haitakuwa ni yenye kurudi huwezi jua ya kuwa hizi masiku tena utaweza kuyafikia mara nyingine huwezi jua ya kuwa utapata fursa kama hii kwa hivyo ndugu mwislamu tumia hii fursa adhimu الله سبحانه وتعالى ميكو جاليا، بس يتميه هي فرصه كتكنجيا مزوري. عبد الله سبحانه وتعالى واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. مو ملواكم مولاواكم بكوا في كيونا موتي. سباب الله سبحانه وتعالى لتوماك واجلياكي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين. menyezimngu subhanahu wataala ameeleza katika aya hii ya kuwa lengo la kuumba watu ni kumwabudu yeye allah subhanahu wa Ta'ala. akaeleza katika aya nyingine afahasibtum khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turjaun je mumeumbwa afahasibtum je munadhania ya kuwa tumewaumba afahasibtum ma khalaqnakum abatha yani bila kuamrishwa na kukatazwa yani watu tuwaishi tu hivi bila kumwabudu allah Ta'ala ayahsabu alinsanu an yutraka suda mnyezimngu subhanahu ta'ala anasema ayaxsabu linsanu an yutraka suda wama khalaqna lsama walarda wama bainahma batila hizi aya zote zinaonyesha ya kuwa mnyezimngu subhanahu wa taala ametuumba ili awe ili tuwe ni wenye kumwabudu yeye wala tuumba, tu, tuishi na tule na tulale basi kama vile wanyama wanavyoishi bila kuamrishwa wala kukatazwa mungu katika hikma yake haiko katika mambo kama hayo bali si katika hikma hailingani na allah subhanahu wa kwa sababu allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu anaifanya na hikma kila kitu anaifanya na malengo na yeye mwenyewe ametueleza ameumba wanadamu hakuumba wanadamu na majini isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala wataala hivyo ndugu waislam hii ni fursa ambayo kwamba tuko nayo basi tufaidike na fursa hii adhimu na mtume alayhi salatu wassalam pia ametueleza ya kuwa mtu akiwa akipata akiingia katika hizi siku za dhulhija basi yoyote ambaye kwamba anataka kuchinja katika uh, udhiya na hizi inshallah tutakuja kueleza yaani yoyote ambaye ana nia ya kuchinja basi asiwe ni mwenye kukata asiwe ni monye kunyoa nywele au kukata makucha kwa sababu uh, mtume salatu wassalam ametukataza na biidhnillah subhanahu wataala tutaanzia hapa katika kipindi ijacho yani tuanzie hapa kwa hii penye mtume salatu wassalam kona hikma gani kwa nini amekataza basi hapo ndo tutaanzia zingu, subhanahu wa ta'ala akitujalia fursa wakati mwingine na tunamwomba allah ta'ala atujalie miman yastamiuna lqaula faytabiuna ahsana w محمد وعلى آله وصحبه وسلم